In one of Raila's campaign, Raila will be shot. What? Are we being serious? KwaniSisiNiWanawake? Yesa chini ya maji. Jameni. But the bullet will hit hapa. It will pick up and it cut AEV. This thing can touch Raila Moringa. We are going to fight vibaya sana. Nisasi imebaki ngapi? Moja. Na italaza nani? Raila. Italaza. Eh, tuombe Mungu jameni. He will not die. Tampiga risasi tena. Kuku wewe. Shiti, umesikia story? Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu. William, tutafanya aje tusaidie Rao? Mwendelee na maombi. Komanda, nisaidie namba yako ndo nikupigie baadaye tuombe Rao. Chukua namba yangu. Na usinipigia. Wachia mimi. Sawa tuoli, wendo utamuombea. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo.